اهلا وسهلا ومرحبا، ويلكم تو سالم بيس تي في. ambapo leo basi nikukujuza tu kwamba tuko katika mzunguko huu wa Southern Bypass. Duru za kuaminika ni kwamba tunaarifiwa this is the largest ama the biggest interchange in Africa. Maanake ukiangalia kule on my left inakwenda moja kwa moja hadi Kikuyu, inaunganisha na ile barabara ya Nakuru Nairobi Highway, alafu pale chini unakwenda moja kwa moja hadi Nairobi mjini. Ni kama nambari nane. Yani the beauty of these interchanges like a literally a number 8. Alafu on my yes, you can see it clearly. Alafu juu ya interchange unakwenda mpaka Mombasa Road kule ule Sereni. Alafu hii Manyanga inaenda moja kwa moja hadi kule maeneo ya Ngong. Yani mandhari mazuri kabisa hapa. Kuna tu bonge la mahali ambapo unaweza tulia ujivinjari na familia yako. An ideal place kwa watu wa sinema. Yani to creative industry, this is an ideal place for location. Mandhari tu mazuri ndani ya Salim Peace TV. Kumbuka Salim Peace TV is your number one online channel that brings you raw content at the comfort of your smart gadget. Ukiangalia tu barabara maridadi kabisa. One of the biggest interchanges in Africa. Kazi mzuri alifanya mzee Mwai Kibaki ndani ya Vision 2030. Kazi hii inasimamiwa na KeNHA almaarufu Kenya National Highway Authority, ambaye walipatia wakandarasi ilikuwa ni China Roads and Bridges Construction Company. Ukiangalia tu mandhari yake, umaridadi wake. Salim Peace TV, tunapokuwa na kupata vyombo tunakuwa tukuletea picha maridadi kabisa kama drone pictures, na mambo inakuwa swawa kabisa. Ndio hii tu barabara hii unakwenda naye unaingia Nairobi, ni kama nambari nane, yani literally like number 8. Alafu inakuwa kazi moja swafi tu kabisa. Kumbuka content hizi unazipata moja kwa moja ndani ya simu yako ya rununu, ndani ya Facebook na pia ndani ya YouTube. Unaweza kupata mandhari kama haya. Naona tu ni kazi moja swafi maridadi marithawa. Ukiangalia tu hiyo, hao nao wanatoka kule Mombasa Road wanaingia na kwenda Ngong. Kazi moja swafi kabisa. Kutoka Ngong kwenda Kikuyu unatumia barabara. Kama umetoka Nairobi unataka kwenda Mombasa Road, this is the way you use. Kama umetoka Mombasa Road na kwenda mjini Nairobi, unaenda hivyo kama hiyo lori wateremka. Yani nakwambia ni nambari nane, just like number 8, literally. Tungekuwa na ile drone pictures shoots from above, ungeona basi ni bonge la nambari nane. Tunatumia simu ya rununu kukuletea picha moja kwa moja. Tunamtumainia Mwenyezi Mungu kwamba tutapata vyombo ambapo tutaweza kuenhance our clarity of pictures and images, kisha unafurahia ndani ya simu yako ya rununu. Maana yake ni wajibu wetu, ni responsibility yetu kuwaletea tu habari ambazo za kuhusu wewe, inahusu mtaa wako. Hizo ni Manyanga za kwenda kule Ngonga, maeneo ya Bulbul. So this is the famous interchange. Nilivyokuwa nikikujuza ni kwamba tuya radhi, maanake tutatumia simu ya rununu, lakini tuna bonge la matumaini kwamba tutapopata vyombo basi ndivyo tutazidi kupanuka, na itafika siku ambapo tutaleta ajira ndani ya Salim Peace TV.
Kutoka bonge la interchange kubwa kabisa ndani ya Afrika, mzunguko huu wa Southern Bypass halikadhalika na Ngong Road. Nimekuwa mie wako mtangazaji wako Salim Peace ndani ya Salim Peace TV, tukisema peace.